Tumerejea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani kinafahamika kwa jina la Msanii na Mashabiki. Hosti wako hapa Frosek Mwakanyamale, na sasa hivi basi nikae kipengele cha maoni kutoka kwako wewe ambaye umenitumia yanayomhusu Rahima Biashara. Anatufungulia hapa, anafahamika kwa jina la Peter, anakuambia Rahim big up, unatuwakilisha Uswazi. Asante sana. Yeah. Asante sana Peter. Huyu wa pili anaitwa Omari, anakuambia Rahim nakupongeza, lakini natuuzi katika uchezaji wenu kwenye Kisingeri. Kila mziki una aina ya uchezaji, kwa hiyo tutajaribu kuboresha kuhusu hilo. Huyu hapa anaitwa Rafael, anakuambia kitu gani kinakukera kwenye Bongo Flava? Utengano. Yaani jinsi watu wanapotengana, kuna mimi nataka niliseme pia ile kuna watu nafikiri wote ni wasanii, lakini wasanii wachanga wanatengwa. Kwa sababu kuna mikutano inafanyika, unakuta kuna seminars zinafanyika za wasanii labda Basata au wapi. Na kuna watu wamejiunga huko lakini hawapati hizo fursa za kuhudhuria hizo seminar. Wanaona tu kwenye ma-TV zinarushwa. Jaribuni kutafuta njia ambayo pia wasanii ambao wako chini wataweza kuhudhuria, kwa sababu hizo zinawajenga pia. Okay, nice. Okay, huyu hapa hii ni swali langu. Okay. Anaitwa Lisa, anambia Asante sana mtangazaji. Napenda kipindi cha Msanii na Mashabiki. Je, ni wasanii wa aina gani ambao wanafika hapo? Mtazamaji wangu, hapa msanii yoyote anafika. Yaani for example mbona leo tuko na mzee wa Singeli. Yeah. Kwa hiyo shabiki wake alimcheka, anabenda kuona nani na msanii wa Singeli. Kwa hiyo tunamleta kama hivi. Kwa kama una msanii yoyote ambao unampenda wewe, niambie tu mimi afdeni. Nitamleta kupitia namba 0715539691. Niambie pale afu na mimi nitakukutanisha kama hivi. Tunaendelea hapa, wa mwisho anaitwa Richa, anakuambia Rahim, napenda kazi yako, yanipe kidogo. Asante. Nataka kufahamu una mpango wa kufanya video nyingine kali zaidi ya hiyo? Yeah, ipo. Tayari nishafanya. Ipo video kubwa sana. Kwa hiyo watu watarajie tu mazuri baada ya hiki kitu. Tunaweka bali ya. Okay, hapa nilijua utakuwa wa mwisho, lakini kuna huyu hapa mmoja anaitwa Paul, anakuambia nafurahi sana kuona Mtanzania mwenzangu anadumisha mziki wa asili. Nataka kufahamu nguo zako uwaga una nguo zako kwenye show. Uwaga unanunua au unadundia? mimi kwenye show kuna mtu special ni mshonaji. Watu hawamjui tu, anaitwa Kibange. Okay. Mchali fulani hivi. Kwa hiyo yake anamlantisha. Kibange, anaitwa Kibange. Kwa hiyo huyu mshikaji kila kukiwa na show ananiambia, "Rahim, naomba nikutengenezee kitu fulani." Nakumbuka kuna show moja nilifanya Moshi. Nilivotoka pale kila mtu alikuja akaniambia, "Hizi nguo ulipata wapi?" Kwa hiyo nikajua kweli hapa huyu mtu anafanya kitu chake. Mimi kama shabiki nishaikugumia video yako ya Fefea. Fefea. Ya suti, ona. Mchano kwa mzetu. Kwenye unanifuatilia. Basi mimi kuna mtu ambaye anani. Na ili uwe mzuri katika sanaa pia, swala la muonekano ni nzuri pia. Lazima ujiweke smart na lazima ujue kujitofautisha pia na wasanii wengine. Good. Kwa utajitofautishaje? Lazima uwe na mtu wako ambaye anakujua wewe, anajua tena mwenye mapenzi na wewe. Asiwe mtu tu after money. Mtu anayejua hata kwa bure anaweza kukushonea kitu akwambia nenda ba, sababu watu wakikiona kule wanakitaka kile kitu. Shukrani sana Rahim. Nashukuru sana. Okay. Na mpenzi mtazamaji, sasa hivi basi kinachofuata ni kile kipengele cha raza kutoka kwa msanii wetu. Rahim ataenda kutuimbia. Unajua tunaona tu video, tunaona single, lakini sometimes tunataka tujue, je, ni yeye kweli au? Hem tuimbie kidogo. Muomba Mungu huachoki. Akikupa Mungu weka. Akipokonyeki mama napalilia kidogo, kisiote majani tena namwagilia kidogo. Ai kimenawiri. Unaweza kaitikia mama namwagilia kidogo, weka balia kimenawiri. Weka matunda yote napata di mapenshen mapara mapenshen. Matunda yote napata di mama mapenshen.
mapensheni, mapara mapensheni. Weka baria wangu, toa nitoe tabibu hapo. Oyo. Nadada Flora hapa. Wanamuita Flora Seki. Mwaka nyamali. Mwaka nyamali, weka baria. Ah, weka mdundo. Weka mdundo, tabibu, weka mdundo. Aya! Weka mdundo. Hatari sana. Weka mdundo, shabiki, weka mdundo. Aya! Hai wana, nipe kidogo ya rahima biashara. Nice sana, nice. Mr. Aliena kucheza droga mbali ya chaka. Unaona hapa napata chapu. Kwa sababu mimi nishazoea yani. Na kama tatini hapo. Unasimamia. Unaweza ukatupa. Hiyo unaweza ukatupa kidogo. Unastahili unasimamia, unasimamia video. Eh, em rhyme kidogo, tupa kidogo. Naipenda ke sana, tupa kidogo. Tupa kidogo. Unataka kidogo? Ngoja nikupe kidogo. Natalilia kidogo. Sema jani. Na mwana mwili ya kidogo. Hatari sana. Okay, tunaendelea mbele mzamaji jamani. Hiyo ndio stingeli, eh? Muziki wa Kiafrika zaidi. Naamini kabisa uko pande mwingine ni muziki ambao una style zake tu na umejionea. Kweli. Yeah, kinachofuata sasa hivi basi kingine ni zawadi. Shabiki ili apate kukaa katika kile kiti, kama unatufuatilia ni lazima aje na zawadi. Kwa sasa hivi nataka nifahamu unapiga zawadi gani shabiki. Ah, mimi kwa ndugu yangu nimeona kuna zawadi imetoka mbali sana ambayo nilikuwa naitumia mimi katika mazingira yangu ya kazi hizi kuna mashine hii moja imetoka Ujerumani. Na nilikuwa naomba usiongee kwa sababu kama ipo zawadi tu hiyo. Ungechukua zawadi yako. Alafu tunakuja. Chukua kama hivi. Wow. Nini hiyo bwana? Hii mashine. Hii imekuja kutoka Jerumani. Ina muda sana. Wow. Lakini naikubali hata kwenye utendaji wa kazi kwamba iko proper. Alafu hapo unatuacha kusema mashine mwingine aelewe nini hiyo. Hii ni laptop. Laptop Yeah. Okay. Ninapokuwa na mimi wasanii huwa kazi nyingi wanazifanya nini dokumento napenda sana kuhifadhi kwenye laptop. Safi sana. Naweza nikaiona. Na mimi nasema. Kwa kuwa sasa ichakuwa yako tayari, kwa kuwa nishakukabidhi yani. Ah, safi sana. Wow. Nashukuru. Moja sana. Na surprise leo kiboko. Hem tuione. Ah, unafunga mwenyewe jamani. Umetisha ese. Kwa yako tu hata kama. Shabiki umetisha sio nchi. Hata ukivunja najua wewe. Wow. Ah, safi sana. Yale. Nice. Na wangu unajuaje? Ah, wewe unajue wasanii na hizi vitu ndio. Unaweza kuweka tu hapo. Vitu vyao. Sasa mtu kama mimi naweza nika ipo tu na sababu tumia mambo mazingira ya kitu. Lakini kwa huyu inakuwa na kazi sana. Okay. Bwana, shukrani sana. Ah, asante. Jina lako nani tena? Mimi naitwa Alidi Muhammad Mchonjo, ila aliwatani Alidi Mchonjo. Naonaga text zako sana kwenye lazima hata nakufuatilia sana. Ah, muda mrefu sana ndugu yangu. Tuko pamoja sana. Okay, asante. Naomba tu tulia hivyo hivyo. Mara za friends hizo anchi. Okay, tunaendelea mpenzi mtazamaji jamani. Najua kabisa msanii amekuwa kidogo shocked eh. Hata mwenye nimeshtuka jamani. So kwa mapenzi haya. Kumbe hata wapenda singeli nao wana. Wako vizuri ya. Sasa hivi basi kinachofuata si kingine mpenzi mtazamaji. Ndio kipengele cha selfie eh. Tutaenda kupiga selfie. Naomba tu okay jamani. Okay, asante. Okay, tunaenda kupiga selfie. Tutapiga selfie mimi Rahim na shabiki wake. Yeah. Tutapiga selfie.
hadi kufikia hapo mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana sana kwa moyo wako, kwa upendo wako kuchagua Tabibu TV kukaa na sisi katika Msanii na Mashabiki kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikwambie tu kwa mwisho show hii basi ndo mwanzo show nyingine kali. Leo tulikuwa na weka mwendo wa singeli na Rahima Biashara. Lakini kabla sijafunga, nitakuwa mchoyo fadhila nisipowashukuru makamera, makamera wangu. Razak Kagambo, asante sana. Rema Karim. Lakini pia nitakuwa mchoyo fadhila nisipowashukuru wageni wangu. Rahim, asante sana kwa kuja. Nashukuru sana. Asante sana, siku nyingine karibu. Barikiwa sana. Okay. Mimi nafikiri unafanya kipindi kizuri sana. Nashukuru. Kaka, asante pia. Asante na. Okay. Na kwa upande wa social networks hizi, mtu akitaka kufuata jina Jina kwenye social network unaweza kunifuata pale kwa Rahim Biashara. Okay. Rahim R A H E M alafu underscore Biashara. Hata YouTube pia ukitaka kuona muziki yangu mingi, andika tu Rahim Biashara. Utanipata vizuri sana kwenye Twitter, FB, kila mali Rahim Biashara. Okay. Na kaka, kwa upande wako Instagram? Alidi Mchonjo. Na Alidi Mchonjo. Alidi Mchonjo 26. Okay. Bwana, mimi pia nimshukuru pia mtu ambaye ananiwezesha pia mimi. Kiacha muziki unahitaji watu pia ambao watakushika. Wala kusupport ya. Namshukuru sana bosi wangu Elvis Ombela, yuko pale kwa Nimoshi Kilimanjaro. Yeye ndo anahakikisha kwamba mimi naingia studio, video zinafanyika kwa wakati na pia mambo mengine zaidi. Namshukuru sana Elvis Ombela. Okay, shukrani. Okay, mtazamaji, hadi kufikia hapo basi nilivyokuambia, mimi nikushukuru tu sana, endelea kuangalia Tabibu TV, lakini kama una msanii wako unataka kukutana naye uje ukae kama hivi, nifuate Instagram @frosek mwaka nyamale, Facebook Frosek mwaka nyamale, lakini pia kuna namba ya simu 0715539691. Ni cheki pale. Msanii yoyote ambaye unataka kukutana naye, nitakutanisha naye, mtapiga story, mtajuana na mambo kadha kadha. Sina la ziada. Kuwa na siku njema. Let's go.